Kuliita jina lako katika asubuhi hii ambayo ni asubuhi ya neema na uzima. Bwana tunasema asante kwa kutuwezesha Bwana kututoa manyumbani kwetu katika pande zote na kuweza Bwana kusanyika katika hema lako. Huu ni utukufu wako Mungu. Baba tunasema asante vile vile kwa maana siku kama na hii umeijua, umeifahamu vema. Maana ni siku ya kukuabudu na kuinua utukufu wako. Tunachoomba Bwana wa majeshi, Baba uende kuanza pamoja na sisi. Presence yako Bwana itamalaki mahali hapa. Maana neno lako linasema mahali wawili watatu watakapokusanyika kwa jina lako Bwana, wewe ni pamoja nao. Ndio sababu tunakwenda kuinua bendera Baba ya kuanza ibada. Acha ipepee mahali hapa Bwana kama ulivyo Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Tunakualika Bwana utawale mahali hapa. Asante Mungu wetu, wanza pamoja na sisi kama vile Alfa Bwana, na utakapomaliza Mungu wa mbinguni umalize pamoja nasi kama vile Omega, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tutakwenda kufungua kwenye namba ya 110 okovu ya Kiswahili. Mamba ulio pasuka ndani ndani yako nilifiche, maji maji yale damu ito ito kayo babuza, iwe iwe dawa ya kuponya. Roho yangu naura, iwe iwe dawa ya kuponya. Roho yangu kazi kazi za mikono yangu azi azi wezi kukoma ata azi
Ndiyo sababu tunaanguka na kunyenyekea chini ya miguu yako Yesu. Tunaomba wingi wa rehema zako Bwana. Baba utuhurumie kama vile Isaya alivyosema. Ole kwangu mimi mwenye zambi, maana nimeona uso wa Bwana. Baba uweke kala kola moto kwenye midomo yetu, ambayo inanena hila, ambayo inasema na kuzungumza mambo yasiyokupendeza, ambayo Bwana wakati mwingine inakuwa chanzo Yesu ya kuleta zambi ndani ya maisha yetu. Tunaomba Bwana uturumie, Bwana ututakase, utuoshe Bwana. Osha Baba wa mbinguni mioyo yetu ambayo haipendezi machoni pako, maana wewe ni Mungu mtakatifu ambaye vitakatifu ndivyo vinasogea mbele zako. Tunaomba katika mchana wa leo, tazama huyu baba, tazama huyu mama, tazama huyu mtumishi, tazama huyu mshirika. Sisi sote tunaungana mbele zako Bwana, tukialika damu ya Yesu Kristo ambayo ni fidia zaidi ya fidia zingine zote, ambayo ina uweza zaidi ya uweza wote Bwana. Baba, damu ya Yesu ipate kushuka na kututendea tena mema. Oh, asante Mungu wetu kwa rehema zako. Asante Bwana, zaidi ya yote tukubali tupate kibali machoni pako Bwana. Tuone uso wako Mungu wetu, tukuitapo tuitike, tunapokukimbilia Bwana tupate mahali pa makimbilio. Yo Yesu Kristo, asante kwa wingi wa rehema zako Mungu wetu. Tunaamini hakika Bwana tayari umetukubali, na sasa tumekuwa huru. Na ikiwa tumekuwa huru Bwana, hatuna tena hukumu ambayo inatuhukumu. Maana neno lako linasema tunaposamehewa dhambi hakuna tena hukumu juu yetu Yesu. Baba, kumbuka hata na ndugu zetu bado hawajafika katika hema hili Bwana. Wasamehe katika yote wameyapitia Mungu wetu. Maana tutakapokusanyika sote Mungu wa mbinguni, tusingalikuwa chukizo na kelele mbele zako, bali tuwe manukato yenye kupendeza, tuwe harufu nzuri Baba yenye kupendeza machoni pako, tuwe maua mazuri yenye kumeremeta machoni pako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. O, asante Yesu. Neema na rehema zako Bwana zatosha kwetu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tutaenda kukaribisha mwimbishaji aweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za wokovu. Na kumwabudu. Karibu. Katika wokovu namba 19. Mungu tu tunaomba kwa imani, tunitume hapa kwetu. Mungu wetu, umimine roho yako, mioyoni mwetu Bwana, utimize nafsi yetu. Mungu wetu,
Hallelujah.
Uyo mwimbaji amenikumbusha nyumbani kabisa. Hizi nyimbo mbili ambazo tumeimba, hizi nyimbo zimeturudia. Ninasikia kukumbuka nyumbani kabisa. Ndakuyumbisa kuibuka muhira. Hii verse yake ya mwisho hapa. Hii verse ya kumwisho ya nyuma. Mwimbaji anasema Yesu. Mwimbaji anavuga Yesu. Siku nitakufa. Igienzo ofa. Na maisha nubugingo ni tayari. Amen. Anamalizia akisema hivi. Yeye jabuga nichukue kwako juu. Umwari wawe juu. Kwenye raha ya milele. Amen. Huyu mwimbaji anakuwa na hakikisho. Huyu mrinde afise. Anasema jina la Yesu ni mnara. Abugizina ya Yesu. Na hapo nitegemea jina la Yesu. Anahakikisha kwamba bandarini atafika. Israeli yuko mlimi bandarini azoshika. Ndipo anasema niwavuga hata nikikufa. Naanza na matumaini ya kwamba maisha yanaendelea. Ukijinga uzama. Amen, amen. Yapo matumaini. Arijizigira. Hapa tunasafiri. Lakini kuna mahali ambapo tunaelekea. Hapo tuwaituja. Amen, amen. Amen. Kumbe dunia situtishe. So isi nitu mga. Amen. Magonjwa isi tu tishe. Tuna mahali ambapo. Mgwana isi tu tinyishe. Mahali ambapo pana raha ya milele. Mahali ambapo tutaona tena magonjwa. Mahali ambapo tutaona kifo. Mahali pana raha ya milele. Na anuari mneze ubi ya. Sema mene. Ndiyo. Nasikia kufarijika kabisa. Ndumvise kushigwa mwo inege. Tunafika tena mwenye wa kupokea wageni. Tugeze mwenye wa kila washiti. Kwa hiyo acha nikaribisha mtungaji Innocent. Nikamweka aze pasa Innocent. Ili aweze kutangu karibishia wageni. Kugira tuwa kila washiti. Karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Haleluya. Amen. Kama napenda Yesu pepea. Amen. Amen, amen. Amen. Naona ni kama mungali baridi baridi. Unaiko mkifise imbeho. Lakini kipindi tunaendea naamini kila mtu atachangamuka. Aliko ndize yuko iki next step tugoma tujamu kila mtu. Bila kupoteza muda tunaenda kukaribisha wageni. Nataka jumuiya yetu ya kila mashiti. Aliye mgeni katikati yetu asimame. Mbaru mshiti agati ya chaguru. Marangu ya kwanja kutanika pamoja nasi. Mbaru kwande ukona na natwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona sote ni wenyeji wa nyumba. Naona tuwezi tunabasangu au muhira. Lakini sote ni wageni mnaposikia. Aliko tuwezi tunabashiti kununo mwusi. Kwa hiyo tujishangilie kwa makofi ya jamu. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Amena. Amen. Ndiyo mchungaji amesema tungaliki baridi. Ndiyo pastor ajio kubuka hizo tukifisi mbeo. Lakini akaleta tena faraja na kusema kwamba kipindi ambacho tunaelekea. Aliko nadua gumu jiza yuko igi. Next step tugoma tuinjira. Kipindi ambacho kita tuigiza kwenye kifukuto. Ni giche tukiza kudukura. Kwa hiyo tunaelekea kwenye kipindi. So, mugiche tugoma tuinjira emu. Cha kuweza kumsifu Mungu. Ndicho cha kuimba zimani. Kwa hiyo niombe mali ulipo usimame. So na kusajia uhuru wa garare. Tuweze kusifu na kuabudu Mungu. Ngira kuimbaze imana yacho. Karibu. Kazi. Endo wa mama garire. Wakaruke kumirimbo. Kandi wa mweru wa wazemi. Meya wa haikonje. Bagaruke kumirimbo kandi wonge ubabaze nde aba haikonje endo wa mumagarire bagaruke kumirimbo kandi wonge ubabaze nde aba haikonje endo wa mumagarire bagaruke kumirimbo kandi wonge ubabaze nde aba haikonje endo wa mumagarire bagaruke kumirimbo.
Thank you.
Thank you.
Bwana letaye ufungulifu, mwambie Bwana
Kuweza yote hakuna Mungu kama wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote hakuna Mungu kama wewe. Hebu niombe usimame bado ulipo kwa dakika tano tuabudu Mungu. Haleluya. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni Mungu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Oh,
Thank you.
Yeah, I'm